Asante sana kwa sababu ya kuendelea kuitazama runinga ya Mwaminifu. Jambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Na ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, ni siku nzuri kabisa. Mimi na wewe tumekutana katika runinga ya Mwaminifu na hasa katika kipindi hiki cha bado liko tumaini. Bado tumaini lipo. Usikate tamaa, ni kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo, na sitokosa kukuambia hayo. Majina yangu naitwa John Barton. Na leo nimebahatika na nimebarikiwa kuwa na mzee mtumishi wa Mungu ambaye tupo naye katika kipindi hiki siku hii ya leo, na ninaamini kwamba Mungu wetu atakubariki utakapoendelea kututazama, utakapoendelea kutusikiza. Ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukubariki, ni kwa sababu leo tunaanza program siku hii ya leo. Kuna program ambayo tunaanza, hatujui itaisha lini, lakini ningependa tunapoanza, kwa sababu leo tunafanya introduction. Mtumishi wa Mungu yuko na program ambayo Bwana amemsaidia ili akaweze kutunenea sisi na hasa nyinyi kizazi hiki, this generation ambayo iko wakati huu. Tuko na ujumbe wenu, tuko na neno lenu siku hii ya leo, na mtumishi wa Mungu yuko tayari akaweze kukuletea kile ambacho Bwana ameweka katika moyo wake. Ukimwangalia ni mzee, ukimwangalia yuko na mvi. Hiyo inamaanisha kwamba amekula chumvi, yuko na miaka mingi. Na yale mambo ambayo atakayotueleza siku hii ya leo ni mambo mengine ameyaona na mengine yako katika neno la Mungu, na hasa amejenga msingi katika neno hili la Mungu. So ningependa ukaweze kuanza nasi programu hii ya leo pamoja na sisi, na ili tukaweze kuendelea. Ukihitaji kuwasiliana nasi, namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0721 480 922. Kule kwa ukurasa wa Facebook ni Mwaminifu Television, na hapa kwa YouTube channel yetu ni Mwaminifu Television, na tafadhali usikose kusubscribe. Na kwa heshima kubwa niruhusu sasa nikaweze kukuletea mtumishi wa Mungu, akaweze kukusalimia, akaweze kukuelezea majina yake. Tutatumia lugha ya Kiswahili ili mtu yule ambaye haelewi Kikuyu akaweze pia kubarikiwa na ujumbe huu ama na hii program ambayo tunaanza. Akakusalimie na akakwambia majina yake na kanisa ambapo Bwana amemweka mahali pale na huduma panaitwaje, na Mungu wetu atatubariki. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Oh, asante sana mtumishi wa Mungu. Amen. Mungu akubariki kwa ajili ya maelezo hayo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Amen. Mungu akubariki. Amen. Basi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda mahala ulipo unapotazama kipindi hiki. Ninashukuru kwa ajili ya kupata fursa hii. Umefungulia simu yako ili upate kuelimika katika kipindi hiki ambacho nimekuandalia. Na kabla ya kuendelea sana, jina langu naitwa Reverend Simon Ngoto au Apostle Ngoto. Na mimi ninahubiri na kanisa la Redeemed Gospel Church Mwehoko. Ninafurahia kwa ajili ya Bwana Yesu kuniokoa. Na ndio sababu hata wa leo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii ili niweze kuelimisha na kufundisha yale Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Asante mtazamaji kwa yale ambao utakayo yasoma kwa kipindi hiki. Siku ya leo ni mwanzo. Tunaweka msingi. Na kama tunaweka msingi, usipungukiwe katika kutazama. Uwe ukiangalia na utaelimika. Ningependa uelewe na uwe na ufahamu hata na ufunuo kwa ajili ya kipindi kile ambacho nimeandaa, na ili ukaweze kuelimisha na wengine. Ukinihitaji mimi niko katika kanisa la Redeemed Gospel Church huko Mwehoko. Na niko karibu na makao ya kansula wa zamani wa Njuguna. Niko hapo kanisa letu liko hapo. Na Mungu atakubariki. Amen. Basi katika muda huu nataka tusome maandiko. Na mtumishi wa Mungu atasoma maandiko ukaweza kuyasikia. Tunaweka msingi. Na katika kuweka ule msingi kuna kitu utapata na utabarikiwa mtazamaji. Utatoka mahali ulipo uelewa katika hicho kipindi au hayo maandiko na itakuwa msaada kwako. Kwa hivyo ningependa mtumishi wa Mungu soma hayo maandiko ambayo yako katika kitabu cha Mambo ya Walawi
au Leviticus 19 na mstari wa 28. Nataka tuongee kuhusu Mungu ameonya na kukataa mwanadamu yoyote asiweke alama yoyote kwa mwili wake, wala asiweke chale. Chale ni kuchanjwa. Wale ambao huenda kwa waganga huchanjwa na kuwekwa alama. Hiyo alama hiyo katika mwili ule ambao Mungu aliumba amekataa. Na sasa nataka tusikie kutokana na maandiko. Mtumishi wa Mungu, soma ya maandiko. Kwa hivyo na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kabla sijasoma programu yetu tunapoianza ni kuhusu kutokuweka alama yoyote ya kuchanjwa kwa mwili yetu, kwa mwili yetu. Manake iko na madhara. Maana iko na madhara. Ndio. Na hayo madhara utayajua baadaye. Hiyo ndio sasa kizungu anaita ni tatu. Ni tatu. Ndio. Hiyo ni tatu. Ndio. Alama hiyo inaitwa tatu. Kwa Kiswahili inaitwa chale au alama. Na tutajua zaidi. Na naomba mtumishi wa Mungu uende kusoma. Amen. Nami niweke msingi. Kwa leo hatuna mambo mengi. Na utasaidika. Amen. Mtazamaji, hebu sikia sasa. Amen. Amina. Wacha tusome ni Leviticus. Ndio. 19:28. Ndio. Mambo ya wanawi. 19. Ndio. Tunaanza mstari wa 28. 28. Haya, sikia sasa. Mstari huo pekee yake. Sikia sasa. Bila ambavyo Bwana anasema. Msichanje chale yeyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya wafu. Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Basi Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Hilo neno ni ndogo lakini lina upana sana. Mungu hilo andiko ni la kuonya. Mungu anamuonya mtu aliyemuumba kwa mpano wake. Asitende kinyume cha muumba wake. Na ndio sababu Mungu anamalizia pale kusema mimi ni Bwana na hakuna mwingine. Hata kuweko na hakuna na huyo ndiye atakayekuwa hata siku ya hukumu. Mungu aliyeumba mwanadamu anasema hivi. Na msichange chale yoyote katika nyama na miili yenu maana ni chukizo kwa Mungu. Ni chukizo. Na kilicho chukizo kwa Mungu ni najisi. Kwanza anasema kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya wafu. Sasa wale ambao wamechanjwa chale kwa nyama, kwa miili yao wanalinganishwa na wafu. Na Mungu anasema mimi ni Mungu wa walio hai. Si Mungu wa wafu. Sasa wale nao wanachanjwa, wanafananishwa na wafu. Kwa ajili ya wafu. Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ni Bwana. Sasa kama yule aliyetengeneza hizo nyama amekataa, mwanadamu ni nani aweze kumdhihaki Mungu? Kume ni machukizo na ni kufanya Mungu akashirike. Mtu kama huyo analinganishwa na watu, watu waliokufa. Maiti huogopewa. Maiti haikaribiwi. Sasa ni afadhali kumtii Mungu na kumheshimu Mungu katika kuto kuchanjwa wala kuweka alama kwa nyama alizoziumba Mungu. Nyama mwanadamu alizonazo ni mali ya Mungu. Na sasa ikiwa ni mali ya Mungu amekataa, na ndio anasema hata kwa ajili ya watu au kwa mambo mengine amekataa Mungu. Kwa hivyo ni vibaya, maana wewe umewekwa katika kikundi cha wafu. Umewekwa kwa kikundi cha waliokufa. Sasa na uko hai. Mungu akamwambia Adamu,
miti hii yote unaweza kula, lakini usikule mti ambao ulio katikati ya shamba, kwa maana ukikula utakupa adhabu. Hakupa mwili, alikupa kiroho. Na kukupa kiroho ni huyo mtu hana uhusiano na Mungu. Hata kama umebarikiwa, hata kama umesoma aje, hata kama wewe ni tajiri aje, na uko na hiyo alama ambayo Mungu ameikataa, wewe ni machukizo kwa Mungu, na wewe ni adui kwa Mungu aliyekuumba. Sasa ukiwa adui, utamuomba aje siku ya shida kusikie na mko pamoja. Ikiwa wewe ni chukizo kwa Mungu, ni najisi kwa Mungu, Mungu atakuelekeza uso wake aje, anajipicha uso wake. Utaishi kumwita, lakini atapicha uso wake, kwa maana wewe ni machukizo, ni kitu kibaya. Akiangalia anaona mtu ambaye hapai, mtu ambaye anapanana na watu, anapanana na mizoga. Mtu wa Mungu mtazamaji, tafadhali epukani na hiyo kitu. Usiwe na hamu ya kuchorwa hicho kitu. Usiwe na hamu ya kukaa kama yule amechorwa. Kaa katika mapenzi ya Mungu, naye Mungu ukimuita atakusikia. Afadhali umpendeze Mungu kuliko kuwapendeza watu, maana Mungu ndiye aliye na mwisho wako. Mwisho wako u mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo ni afadhali umheshimu hivi sasa ukiwa katika dunia hii, na siku ya kiyama aseme ninakujua, aseme njoo mwanangu mkono wa kulia, maana kondoo wataenda mkono wa kulia, mbuzi wataenda mkono wa kushoto, ni wale watakao hukumiwa kipo. Kwa hivyo tatu ni mbaya. Mungu amekataa. Usichanjwe. Haina negotiation. Hiyo haina kwa haina majadiliano. Kile Mungu amekataa, ni nani atapinga? Hakuna. Labda shetani. Na ukipinga, wewe ni mpuasi wa shetani. Na ukiwa mpuasi wa shetani, ujue ya kwamba kuna mshahara kwa wanaomtumikia shetani. Umemkataa Mungu wako, basi una uhusiano na shetani. Na ni afadhali utengeneze uhusiano wako na Mungu aliyekuumba. Amen. Afadhali umpendeze Mungu. Afadhali umfurahishe Mungu. Tembea katika njia za Mungu. Tenda matendo yale Mungu anataka. Na ndiposa nawe wakati utakapokuwa na shida, ukimwita ataitika. Atakuangazia. Atanyosha mkono wake kwako. Maana wewe unatii. Usiwe mwasi kama mfalme Sauli. Aliambiwa asifanye hivi, akafanya. Alikupa mpaka na watoto wake. Kwa hivyo usiwe mwasi. Usikatae yale Mungu amesema. Yale Mungu anayapenda, yapanye hayo. Yale Mungu amekataa, yakatae hayo. Utakuwa na urafiki na Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Usichanjwe wala usiwekwe alama kwa mwili. Mungu amekataa katakata. Angalia usije ukawa machukizo na najis na mikosi itakufuata. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni introduction, na hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa kuanzia sasa. Bwana amekataa usichore tatuu kwa mwili. Yo. Wakati huo mwingine tutakapokutana hapa hapa na mtumishi wa Mungu atatuelezea madhara ambayo yanapatikana na mtu huyo ambaye anachora tatuu. Ndio. Na atatuelezea damu inapomwagika ikichora tatuu, hiyo huwa ni nini. Hatutaongea sasa kabisa, sababu ilikuwa ni introduction. Siku hiyo nyingine kuingoje usikie hiyo damu ukichajwa, hiyo damu ikimwagika, ni nini huwa kinaendelea katika maisha yako. Kama damu ya Kaini inanena, damu hiyo inanena. Wacha tukomee hapo. Asante. Kipindi cha leo tutakifikisha hapo. Asante. Tutakutana wiki ijayo. Mungu akubariki. Wakati kama huu. Mtumishi wa Mungu tuko na yeye ni kwa sababu ya wewe kijana. Ni kwa sababu ya wewe mama. Ni kwa sababu ya wewe msichana. Yes. Ni kwa sababu ya wewe mzee. Ndio. Na mchungaji, nimekuja kuona hata kanisani tuko nao watu ambao wamechanjwa hizi vitu. Hao wamemkana Mungu. Oh, wamemkana. Inahuzunisha sana.
wamekupa kiroho. Inahuzunisha sana. Japokuwa wako hai kwa kuonekana kwa macho, lakini wamekupa kama Adamu. Mungu akiwaangalia, Mungu akiwaona, anaona wapo. Anaona wapo. Mungu atusaidie. Mpendwa, kama hujachora, usitamani kuchora. Asante. Na kama ulichora, mtumishi wa Mungu atatuelekeza. Ya. Njia ambayo utakuwa umeepukana na mambo hayo. Haleluya. Majina yangu naitwa Joel Button. Ya. Mchungaji na anaitwa nani? Naitwa Reverend Simon Ngoto. Amen. Amina, nakupenda sana. Amen. Asante kwa kusikiza. Amen. Kipindi hicho. Amen. Na Mungu akusaidie kuendelea kabisa na kukuelimisha. Kabisa. Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kuelimisha kwa ajili ya jambo hilo. Na alama katika nyama ya mwanadamu ya kwamba ni chukizo kwa Mungu. Amen. Na Mungu akubariki. Bwana akubariki sana. Thank you. Shalom. Hadi Hallelujah. Wakati Shalom. Hadi wakati huo mwingine. Haleluya. Neno litaendelea. Amen. Amen. Haleluya. Amen.